mtaji tulionao ni mdogo sana. Kwa hivyo ni vigumu sana kuweza kukidhi mahitaji ya kuweza kufanya biashara nyingine kubwa. Lakini endapo tutawezeshwa, tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi, tukafungua hata labda hoteli kubwa. Kwa mfano mimi ninapenda sana hii biashara na naifanya kutoka moyoni. Lakini endapo nitapata mtu akaniwezesha. Tunaweza tukakomeza umaskini na pia sisi wenyewe.